kwanza nimeanza kushuku huyu msichana. Maybe ni yeye mwenye niliambiwa nimlete kwa hii nyumba ama alimanipulatiwa. Because simuamini right now. Simuamini. Just imagine that piece of land. Sasa ndio nimepotea sisangu muamini. Sisangu ni mwizi. Unadhani nasikia juu kusema title deed is not a minor thing. Na hata wewe unajua. Unajua unasikia juu kusema title deed is not a minor thing. Na hapo ndio kama unataka tukosane, we will. Mimi sina shida na wewe. Mimi kitu nataka ni title deed yangu. That is all. Title deed. Unajua yani that is the only piece. Kusema twin sisangu ni mwizi. Babe, imagine that a piece of land ndio wale watu wao wanafaa kujenga, nafaa kujenga hapo mabe pia anafaa kujenga hapo. Sasa watu wanakaa chini wanaongea title deed imepotea. Imemisplace au ama iko wapi? Sasa wewe already usha jam into conclusion twin sisako ni yeye ameiba. Hata uja angalia hii kitu imemisplace kama imeibwa nani alikuwa ameingia ameiba. Mpigie simu mama ashaenda. Ashaenda. Aenda wapi si vitu zake ziko pale? Mimi kitu nataka. Nataka hiyo title deed. Hakuna kitu tutaongea more than that. Hakuna kitu tutaongea beyond that. Kama BBC ya... Hello people of mko salama, pia mimi niko salama na endelea poa. Nimeumiss. Basi ya miss sana niko poa, make sure you before tuendelee kitu ya kwanza. Kama ni mgeni huku, karibu sana. Tunapenda wageni. We love visitors, we love new vibe, we love everything new. So before tuendelee, make sure you bonyeza that thing, you subscribe to our YouTube channel, you like, you comment, you share tufike road to 10,000. Yeah, road to 10,000. So make sure mmetufikisha 10,000. Already tushafika 4. So tumebakisha 6k tufike 10. Au si wengi mkishia mshare kwa friends, family, kila mtu mwenye unajua unamwambia ume subscribe kwa this channel. Ana subscribe, so make sure you share to everyone, you comment, mna comment hapo mnaniambia mnataka kufanya video gani. Juu niambia mniambie prank hapo, na mtaki kuniambia pranks card, yaki nyinyi watu. Mr. Watu. Mtaki kuniambia pranks, nataka kuprank the Mr. Man. Hapo alie, niambia nataka alie. Na mtaki kuniambia, but leo sina prank, juu mtaki kuniambia prank. Mnaona leo nimekosa content ya prank. Ngafanyia prank hapa mwone mtu akidia, but hamtaki kuniambia. You people are evil. So, today is just about knowing Doreen. Knowing, yani, today it's all about me. Today it's all about a baby girl. Today is knowing a baby girl. So, listen to story mingi. Sina prank, nimekosa prank, imagine. So before I tell you about me, wengine wanaweza kuwa wanauliza kwa nini twin sister kwa leo kwa wapi hayuko karibu. Ametoka kidogo. Yeah. Ameenda kutafuta vile tutakula lunch and everything. Sasa ashakuwa mwenyeji, anajua duka, anajua kila kitu maliko. So sasa yeye anajua huko. So ameenda kutafuta vile tutakula lunch. Mr. Handsome Boy anajiprepare, anataka kutoka, kuna shughuli fulani 1 2 3 alikuwa anataka kwenda kufanya tau. So today bado kuna video bado nitawafanyia na twin sister yangu akishakuja, that is, but for now it's knowing about a baby girl. Wewe bado hujatoka? Sioni kitu, nilikuwa naenda kufanya huko na shoot. Ebu achana na hiyo kwanza. Title deed iko wapi? Kwani title deed inakuwa ngapi? Si plus niliweka kwa drawer, sioni. Unajua na kama mchezo, si ni prank. Umeona na kitu. Hakuna kitu na kuprank wala, I am really serious. Sasa nishajivana nafaa kutoka. Title deed iko aje? Go and check. Endo angalie, twende tuangalie. Unajua na kadanga vitu vibaya alafu unaona. Zii, mimi sijaangalia kitu vibaya. Enda kuja tuangalie. Kuja tuangalie na wewe. Wewe ndio title deed iko hapo. Hakuna. Umeangalia vizuri. Zii, hakuna title deed. Kuja. Bende umetereka title deed wapi? Kwa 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 Imagine ni kitu serious. Uko na job. Ni kitu serious. Title deed iko wapi? Uko serious uji maliko. Sasa ningekuwa najua, si ningekuwa nimechukua na kama nataka kuniprank na sitaki. Hakuna mtu anakuprank hapa, this is a serious issue. Hii ni kitu serious babe. Sima saa zote inakuanga hapo. Okay, saa zote inakuanga hapo. So imeenda wapi? Kwa sababu tuko hapa watatu, imeenda wapi?
Sio nataka kusema mimi nimeiba title. Sijasema ni wewe, kama si wewe ni nani basi, kwa sababu si mimi. Me I'm supposed to hata sasa inachelewa. Na sichelewa. Nilipata. Sasa niaje leo time uliku ipeleke ndo haiko. Hadi ndio nashangaa. Hadi ndio nashangaa. Na jana hata jana ni kama niliona hiyo. This is serious. This is serious. Title deed nimepata tu 3 months ago. Na leo ndio niliambiwa ya kwamba nipeleke kwa bank na sasa haiko. Na vile nime struggle. Sasa babe uko serious? Si umecheck ama ujanga? Unajua unaweza kuwa umetoa umeka mali ndio umecheck ama ujacheck? Umecheck ama ujacheck? Unaweza kuwa umetoa umeka mali ndio unidanganya. Sasa nikudanganye mbona mbona nikudanganye? I am serious babe, this is a serious issue. Are you sure? So, am I sure babe, imagine niko serious. Umejua vile okay, umejua vile niliona hapo. Kama uliona then you are the one mwenye yako naye nayo. Are you serious? You are the one mwenye kona yu. Serious tai. Babe, si joke. I am not joking. Mina nitachukua title deed nipeleke wapi. Title deed iko wapi. Kwani si nashinanga hapo mapema. Nisha ichukua mapema. Umejua vile nime struggle about that title deed. Sasa mbona unaniambia ni mimi? Unaona hata vile nilisumbuliwa huko. What am I going to do? Ninaenda kufanya nini? Si labda ni hakuna cha labda, hakuna cha labda. Hiyo kitu imepotea kwa hii nyumba. Na kama imepotea kwa hii nyumba, tu mimi tuko watu watatu. Ni kitu japo unajua naeka already imeibiwa na maybe ni nimetafuta mahali labda nitafuta kuna unataka nitafute wapi tena place nilieka ninajua place nilieka hata mimi niliacha hapo juzi niliona na kama uliacha iko wapi sasa si labda mtu alitoa heka mali pengine kama imepotea is either you or my sister yako one of you. Wewe mbona unajitoa? Mbona unajitoa wewe? Sasa ninajitoa. Mimi ni struggle kupata hiyo title deed right now haiko. Kwani mimi sipo iko wapi? Iko wapi? Okay, tuli struggle pamoja lakini where is the? Mbona ni kama at mimi na sister. Sisi tunachukua. Ni sister ko nimekuwa nikishuku sana. Sister ko babe nimekuwa nikishuku sister ko sana. I'm really serious about this. Unashuku sister angu? Nimekuwa nikimshuku sana about everything in this house. Nimekuwa nikimshuku sana. About nini? Kila kitu, kila kitu. Kila kitu mimi so watu wetu ni wezi si nasema watu wako ni mbona unasema umekuwa ukimshuku ninamshuku ninamshuku right now unamshuku babe hii ni kitu serious babe hii ni kitu serious umpigie simu yani wewe unashuku watu wako wameiba title deed sio umpigie simu kuuliza niambie title deed yangu iko wapi bwana yeye aibe kwa sababu ni ukimwangalia anakaa mwizi vitu za nani ziko hapo vitu za nani ziko hapo vitu za nani sasa watu wako wetu ni wezi si ndio sijasema watu wako ni wezi na mbona unasema unashuku vitu za nani zangu vitu za nani ziko kwa place niliweka title deed hakuna vitu za nani si vitu zetu ziko hapo brush yake na kila kitu inafanya nini hapo basi inafanya nini hapo kwani mapema tutibashe yake kwa nje hapo wapi yako wapi si alikuwa hapo tumemtuma ndee food baby mmoja usistako mimi is either ni pita yangu ama atoke kwa nyumba sasa hata usha jamming to conclusion usistango ameiba title deed hata hujatafuta hujaulizia mtu mwingine unashasema ni ameiba this is something serious umejua vile tumetezeka kupata hiyo title deed that is the only shamba ina belong to my mother right now unataka nifanye nini usistango ni mwizi si ndo tu okay all along mbona ichakuwa ikipotea right now vile alikuja ndio vitu zikaanza kupotea kwa hiyo nyumba vitu gani vitu zingine okay, gani vimepotea title deed imepotea imepotea. Nini nyingine imepotea? That is worth everything na unajua. Hiyo ndio shamba yake. Sasa wewe mbona unasema tangu akuje vitu mingi zimepotea? Nini imepotea? Nimekumshuku. Kwanza anakolingi nani mausiku? Anakolingi nani mausiku? Si yako na private. Kwani wewe unyangi na simu? Yeah, mbona akitaka kucall kama ni privacy yake and everything. Mbona anaendanga nje? To me there is something in inaendelea hapa. Yani this is so unbelievable. Kabisa. Unbelievable. It is either to you that you did ama atoke kwa hii nyumba. I am serious about this. You know the struggles zenye nimepitia niki end up. Kwa mbona before your title deed ipotea huku unasema namshuku? Because okay, si ati sijakuwa nikimshuku, nimekuwa nikimshuku lakini right now imefika to an extent yenye na inabidi nifanye venye ninajua. Nani alimleta? I saw it coming. Nani alimleta? Sikumleta aanze kuchokora nyumba yangu in the first place. Sikumleta aanze kuchokora nyumba yangu in the first place. Secondly, everything that belongs to me so should be okay, everything upon my bonus and everything that is under my name and under my mother's name should be mine and you, not any other person else. Kani kuna mtu mwingine amekuwa involved? Amekuwa involved kwa title deed yetu mbona? Ameingia wapi? Wewe umeona akichukua mbona ushajamu conclusion ni yeye kwa sababu unajikasirisha. Ninakukasirisha wai? Mbona unaekelea mtu na kwa sababu ni yeye. Ni yeye. Tuko na nani hapa? Unaweza niambia wale watoto walikuwa hapa ndio walibeba hiyo title deed? Jana walikuwa walibeba kidhani ni vitabu ama ni vitu za shule. Jana asubuhi before nitoke hapa I confirmed kwa sababu niliambiwa ya kwamba leo ndio nafaa kupeleka hiyo title deed.
And then the day yenye nafaa kupeleka title deed ndio leo title deed nimekosa. Yani wewe you are so unbelievable. Mbona hiyo kitu ujekelea mtu mwingine hata hujasema? It is either kuje aseme the truth or else anaenda anarudi. Anaenda wapi? And that is my stand. Anaenda wapi? Anarudi place alikuwa. Ama no, aende tena nilikuwa natuseka. Is either my pose I am standing kama on two feet. Kama basi unataka kutoa suti tu wote basi. Hakuna wewe come on. Okay, hakuna mali unaenda. It is your system. Sasa mbona wekelee sisi tangu anza kusema sasa it is your system mwenye anaenda. Unataka kusema anaenda anaenda wapi? Vipi unajua vile nime struggle about you that you did? That is my question. Si unajua? Do you know if ukupata hiyo title deed imenichukua months kwa mimi sikuwa. Na why is that kitu tunajaribu kufaitia ni kama ni vain kwako? Sasa vain naje mimi shida imagine unaelekea just imagine. Someone is so innocent unjamuliza. Ujakana huyu mtu ukasoma ya kwamba is this person innocent kama nyumba kama sisi. Because I was instructed to do that. I was instructed to do that. So unasema princess yangu ni mwizi. Yes. Yes. She's a thief. Na unasema she's a thief because if I cannot find my title deed to mean yeye ako nayo nani tena ako nayo ni nani ako nayo nakuwa imemisplaceiwa all any kwanza nimeanza kushuku huyo msichana maybe ni yeye mwenye niliambiwa ni nimlete kwa hii nyumba ama alimanipulatewa because simuamini right now simuamini just imagine that a piece of land deed imepotea sisangu muamini sisangu ni okay, mwizi every title unadhani nasikia juu kusema title deed is not a minor thing na hata wewe unajua unajua unasikia juu title deed is not a minor thing na hapo ndio kama unataka tukosane we will mimi sina shida na wewe mimi tunataka ni title deed yangu that is all title deed unajua yani that is the only piece kusema tu sisangu ni mwizi babe imagine that a piece of land ndio wale watu wao wanafaa kujenga nafaa kujenga hapo mabe pia nafaa kujenga hapo sasa watu wanakaa chini wanaongea title deed imepotea imemisplaceiwa ama iko wapi sasa wao already ushajam into conclusion twin sister yako ni yeye ameiba hata uja hata ujaangalia hii kitu imemisplaceiwa kama imeibwa nani anaweza kuwa ameingia ameiba mpigie simu mama ashaenda aenda wapi si vitu zake ziko pale mimi kitu nataka nataka hiyo title deed. Hakuna kitu tutaongea more than that. Hakuna kitu tutaongea beyond that. Sasa mtu akupea kama maybe si amechukua kitu yeah. Maybe misplaceiwa ama ni ama shetani yeah. Wanakujanga hapo. Mashetani gani? Mashetani gani? Si hawa tu mashetani walikuwa wanajua nyumba. Babe, si labda mtu alikuja kama atakuwa kaingia akachukua. Usha jam condition sister kwa ni sister kwa lazima nipate because kwanza nimeanza kumshuku right now. Nimeanza kumshuku. Mambo mingi inafanyika right mambo now. Mambo mingi gani? Because right now you are even not concentrating on me. Una concentrate kwa twin sister yako. You are not concentrating on me and everything. Kila time sa. Ni nyinyi tangu pati twin sister yako ni wewe ume divide attention yako yote kwa sister yako. So kama ni yeye amechukua, she's leaving this house. Sasa ushaanza kumwekelea hata utaki ni bond na sister. Na kama ni yeye amechukua, she's leaving this house. So, unataka niende na wewe commission kwa attention. This minute, analeave. Sisama kuna place anaenda, nimestruggle sana nimpate. Umestruggle, sijakata. Hakuna mali anaenda? Hakuna mali anaenda? Aendi. Kama ni yeye amechukua pia, hakuna mali anaenda? Haizi chukua title. Okay. Sana mkitu ajui. Umesema kuna mali anaenda? Sana anaenda wapi? Hakuna mali anaenda? Sana hata yeye ajui mambo ya title. Did hata, maybe ajui shit kuhusu hiyo kitu. Hakuna mali anaenda. Aende wapi? Jana ni okay. Jana niliona hiyo title deed hapo kwa draw. Hata mimi niliona kwa draw. Kwa draw. Sasa imeenda. Bora kutoka tena alikuja. Imeenda wapi? Na jana ndio nilikuwa nimewaambia kwamba I am supposed to take that title deed to the bank. Si ni jana nimewaambia usiku. Right now the title deed is nowhere to be seen. Nani amechukua? Nani amechukua? Ni kwani amechukua? Nani amechukua? Nani amechukua? Sijui, si labda hao mashetani wanakujanga hapa wajisikia. Usiekele mashetani makosa, plus hata mashetani hawako. Usiekele mashetani makosa. Sawa, tu. Shetani mwenye tuko naye right now ni huyu mwenye tuko naye hapa. Ushaita sisangu shetani. Unaona ni kama unaona ni kana joke, si ndio? And this is something which is serious. Yaani wewe, mimi si hata sikuwa naamini unakuwa. Umejua first of all. Mimi masisi zako tunashinda hapa. Awazai hiba. Do inapotea. Nishisema ni wao meiba do yangu. Okay, kata kana ni pesa mea do 50 bob 30 bob. Hiyo ni kitu mea. Hiyo ni wizi. And then hapa we are talking about something of 400,000 plus, babe. Mimi mshisikia nikitaka sisi tako mwizi. 400,000 plus.
Ushisikia kila sister kwa mwiki. Because siwezi, wakichukua kitu that belongs to the house yenye wanaenda kujisaidia nayo. Iyo si uwezi. Ushisikia ineni uya kitu mepotea hapa, nika, hata nika jam into conclusion, nika sema sister kwa mengibi. Ushisikia. Yara nikipoteza kitu, nasimanga maybe nime misplaced. Lakini una jam into conclusion, instruction which I was given, nikipata title deed should be safe. Unajua what is going to happen kama hiyo title deed sitaipata? My mother is going to lose the land. She's going to lose the land. Tutajenga wapi? Everything yenye tumefight. Unajua da camera iko. Me, I don't care about the camera. I don't care about everything. The only thing I care about right now is my title deed. Unaita sisangu mwizi. Apana, me, I don't want to care about I don't want to care about the camera. Kama ni camera iko on, you can go and turn it off. Vile uli turn it on. Kama ni camera iko on, go turn it off. Vile uli turn it on. In fact, acha ukuje. Acha kuje kama she cannot provide the title deed. She's laying this out. Kama she cannot provide that title deed, she's laying this out. No, na nimemaliza. Nimemaliza kama hezi anatoka. Hezi toka, anatoka. She's leaving. Kama hezi, she's leaving. She's leaving right here. Kama unataka leave, basi provide place to stay. Me, I cannot do that. Sita but me, I can't watch my sister suffer. That is your own problem. Young. That is your own problem. That is your own problem with your blood. Me sina shida na wewe. No, I married you. I never married your sister. This, that was just a favor. Skia. That was just a favor. Listen to me. Nataka tufikie pamoja na wewe. Time sister kwa dukuko home, hawako na place ya kukaa. Sisi tunaleta tukakaa na hapa. Okay. No, so okay. Listen, how about we are talking about different thing? We are talking about different thing hapa hivi. Yes. Na kama ni plan yetu. Okay, we are talking about a different thing. We are talking about a different thing. Atuja. Kama singe kwa concerned about your sister, singe enda hata huko nimchukue. Singe sacrifice my time, niende huko nimchukue. Sino? So mneta hapo muite music. No. But this is something which is directly proportional to him in a point directly. Ni nani tena? Mimi ndio nimejibia. Nimejibia. Hii nyumba nimejibia. Kuna maspirit wanaweza kuwa maspirit. Okay, kama sister yako ni spirit utaniambia. Kama sister yako amekuwa spirit you will tell me. Hata usaiusha anza kusema maybe ni mpango wetu. Mimi na plan ni better to lead their mother. Tunataka kufanya nini? I need that title deed right now. I need the title. Sasa wewe sayu niamini juu title deed imepotea. Sijasema na sikwamini. Sumesema ni maybe ni plan yetu. I trust you and I love you. That is one fact. I trust you and I love you. The second thing ni kwamba your sister is the problem. Mwenye analeta shida kwa hii nyumba. Shida gani nyingine ameleta? I need the title deed. That is all. Akiprovide so, no, title deed will go. Mbona nipeleke? Shida nyingine gani ameleta? Nikitaka na nimekwambia kila kitu yenye inafanyika right now. Attention yako yote iko kwa twin sister yako. You are not concentrating. Bond. Okay. Lazima tungejuana. Continue bonding, but with me what I want is title deed. Na kama hata provide your title deed, is either aende ama niende. So unataka kwenda wapi? Is either yeye ana place ya kwenda ama ni leave this house. It is you to choose. So unafikiria poa juzi ndo nimepata twin sister yangu hata tujakaa, unataka kumfukuza kwa nyumba, si ndio? Okay. I am not even convinced. I am not even convinced that she's your twin sister. Siko convinced totally. Mbona ulimleta hapa basi? Mbona you are so quick. I'm not convinced ya kwamba ni twin sister. Ungefanya investigation huko nje ndo ulete. Hiyo ni one thing. I am not convinced ya kwamba ni twin sister yako. I brought her here kwa sababu niliambiwa nimlete. Na maybe kama alijimanipulate kwa sababu since niambiwa nimlete, sijaiona mtu kukuja kuniambia ya kwamba ni real ama not real. What about kama alijimanipulate? But right now we are talking about the title deed. We are not talking about twin sister yako. Mpigie simu mwambie niharakishe. Kwanza wapi simu? Mwambie harakishe na my title deed. Ache mchezo. Ulimpea kuwekea ndo unamsema harakisha leo. Unafikiria mimi niko na mchezo sahii? Imagine sahi ni sangapi? Ningesha afika tayari. Sahi ni sangapi? Yani sahi ni sangapi? Mpi juzi hapa. Sahi ushaanza kumuita mwizi. Sahi ni sangapi? Hakuna kitu cha hii. Sahi ni sangapi? Sahi ni sangapi? Sijui. Nilifaa kwenda kwa bank sangapi? Sijui. Sasa unataka tu insist angu mwizi na unataka nifurahie nisikie fit. Mwambie harakisha hapa. Shika isimumpige.
Impigie semendea sasa lunch lunch anakaa. Mpigie umwambie rakishi nataka. Wewe umwambie akuje bila lunch. Umwambie nataka title deed yangu. Mimi najua sister yangu si muzi. For the little time nimejiona na yeye sijaona kama mtu anaweza iba kitu. Sijaona kama mtu hivi hivi. Mimi she's nice, she's innocent.